jambo nyeti ambayo limetokea kwa nchi yetu hii ya Kenya. Tumekuwa na shida kubwa ya mambo ya mafuriko ya mvua, na ni mambo imeweza kutuwazilia sana kama nchi yetu ya Kenya. Imewaziri watu wetu kutoka sehemu zote, kutoka Narok, kutoka Kajiado, kutoka Ukambani, kutoka Coast, kutoka Tana River, na kutoka pia Mai Mahiu Nakuru, na sehemu nyingi, hata sehemu za Nairobi. Ni changamoto sana ambaye imekuja kwa ghafla. Lakini nikipima, ninaangalia, ninaona nchi yote ya dunia iko na shida. Amerika, Texas, huko Dallas iko na shida, China iko na shida, hata Tanzania iko na shida. Nchi mingi, mambo ya mafuriko imekuja kwa njia kubwa sana, na ni mambo inaonekana ni mambo ya climate change na weather, kile imeanza kubadilika kwa sababu ya mambo ya mvua na mambo ya climate change. Na mambo haya yamezungumziwa sana dunia mzima, mambo ya climate change itaweza kuja kutudhuru mbaya sana. Na nimeshangaa sana kwa sababu nimeona rais wetu Ruto amefanya kazi kubwa sana sana sana. Wakati changamoto imeingia, ameweza kujaribu iwezekanavyo kukutana na cabinet, kwa sababu rais wetu ni rais anapenda kutumia sheria na kutumia katiba. Na ilipofanyika, amefanya cabinet meetings mingi ya kujaribu kutafuta pesa, ya kujaribu kupitishwa kulingana na sheria, ili aweze kupigana na changa hili la maji. Na amefuata sheria tukiona kwa njia mzuri sana, na ametokea kwa nguvu sana kuweza kukimbia sehemu ambayo zimewadhiliwa na kujaribu kusaidia sana vile iwezekanavyo. Na budget ile yako naye amejaribu, na ameweza kufungulia kila mtu, watu kutoka nje, watu kutoka hapa locally, mtu yote anaweza kujaribu kusaidia. Amefungulia mlango kila mtu waweze kusaidia through the also the Red Cross, through the ministry, through the county government. Amekimbia sana kwa jambo hili sana. Hata juzi tulimuona mpaka Madhare akitembea huko na gumboot, akiangalia watu wako namna gani. Amejaribu njia ya kuhamisha watu wale wako kwa vikongoni za maji za mtoni, ambayo pia ni changamoto ya nchi hii, kwa sababu watu wengi wamekuwa through maybe groups za watu za vijiji, maybe through the chiefs, wakiweza kupea watu makao ambayo iko pahali sehemu mbaya sana kwa mtoni. Na hii changamoto ya watu kukaa sehemu mbaya ya maji haikuanza sasa, imeanza serikali ile ilikuweko na hiyo nyingine ilikuweko. Kumekuwa na kuachilia sana mpaka imefika kwa hii serikali, kama iko changamoto ambayo ni kubwa zaidi kwa hii serikali kuweza kuhandle. Lakini tunashukuru rais na cabinet, amejaribu iwezekanavyo, hata hiyo kutembea Madhare, hata kuweza kuangalia watu, kuzungumza na watu, kuwapea hope that mambo itakuwa ni sawa. Hata tunashukuru kwa pesa ambayo alisema 10,000 watu wakimbia watafute pahali ya kukaa, wale hawana marafiki, hawana ndugu, watafute pahali ya kuweza kukaa kabla ya budget iendelee kuwasaidia. Hii pesa 10,000 ningetaka wananchi waweze kuelewa, sio pesa peke yake ambayo imetosha hao watu, lakini alisema ni ya kuokoa haraka, watu watafute pahali ya kukaa. Lakini ana changamoto, atajaribu kuwapangia maybe within 3 months kila mtu apate pahali ya kuweza kukaa kabla mvua hii ionekane kama itapungua. Na amesema pia mambo ya housing na nini, ataangalia hizo manyumba ile imekwisha ile ukaribu pengine, na sehemu ambayo itaweza kuokoa watu, ataweza kuangalia ni njia gani ataweza kuokoa kwa kusaidia watu. Wananchi, sasa ndio wakati mtaweza kujua, wakati rais amesema mambo ya kujenga housing na inajengwa sehemu ambayo ni safe na sehemu ambayo inajengwa ni ya ghorofa, sasa ndio watu wataanza kujua rais alikuwa ameona mbele, rais alikuwa amefikiria already. Sasa you can confirm alijua ile mambo alikuwa anakimbilia kwa kujenga manyumba ya kutoa hao watu vitongoni huko ndani, ambayo wataweza kupelekwa on the same areas. Anajua maswali mingi isikuwe ni yetu, maswali mingi na ndoto ni lake, na anajua njia ya kuweza kuokoa nchi hii na kuweza kufanya mpangilio ambaye ni mambo mazuri. Tulimuona maema hiyo, na alisema pengine hiyo watu katika hiyo sehemu itajulikana vile itaweza kufanyika, pengine watafutiwe shamba sehemu zingine ili iweze kujulikana itaweza kuwaje ili watu wakae safe. Lakini kuna jambo na changamoto litakuja kuonekana ama pengine kuzungumziwa, ni nani alikuwa na makosa
kwa sababu ya disaster hiyo ya Mai Mahiu. There might be somebody who failed his duty. Na hii ikiangaliwa mzuri itakuja kutokea kwa Reli. There is a law ya Reli ambayo imesema hizo sehemu za maji za mteremko, mashimo hale yale inahitaji kupeleka maji, inahitaji kuangaliwa na kuwa serviced. There is a law. Tutakuja kuona pengine ni nani alikosea kwa kasi yake. Hata kama ni disaster ya kawaida pia tunahitaji kujichunga. Kama 1938 au 34 wazungu waliweza kupanga mambo ya kijabi kwa njia mzuri na iwe na tunnels za maji, na hizo tunnels zilikuwa zimefungana ikafunguka ndio ifanye maji kuwe namna hiyo. What happened? I don't want to talk much because hiyo serikali itachunguza ijue what happened and what can it be done. Kwa sababu ukiangalia damu ya ile ya Patel ya Solai ilipopasuka, then ilibebeshwa Patel kuwa disposable. So even this one, in some areas, vile raisi amesema, kila mtu ameweza kuidentify counties, dams ya serikali, dams za county, ameweza kuidentify na akatoa statement kusema ni ngapi na zinahitaji kuchungwa kwa njia gani. Kama raisi amesema namna hiyo na amepea department ya serikali na counties, sehemu ambaye itakuja kugunja bila watu kuweza kuchukua jukumu ya kuprotect wananchi, then it will be an offense. Kwa sababu raisi amesema, na amesema mpaka kwa ministry, na amesema mpaka kwa counties, it can be offense. Kwa hivyo, naomba kila mtu ashughulikie pahali alipo, wale responsible, ili wachunge hii mambo ya maji kwa sababu tujui hii itaenda kwa muda gani. Lakini juu ya yote haya, kuna mambo nitaka kuangazia ambaye yamenihudhi sana sana sana. Deputy President, Your Excellency Rigathi Gachagua, and all protocols observed, a time like this is a time we gather together, just as one Bishop Okuru said, that a state and a church must work together. And at that time is this. A time such as this, one help us to acknowledge that God is the giver of life. A time such as this, help us to remember God has given us so that we enjoy, so that we serve Him, so that we serve our families, so that we serve the society. We are here to encourage bereaved families that only God can comfort you. It is only God who can comfort us as a people, as a church, as a nation. God can comfort us by His peace at this difficult time. And the word of the Lord tells us that He will wipe all our tears. We pray that that time be now. We are here to remind ourselves that God's grace is able to help us as we help all victims, all those who suffered, all those who are going difficult times, rebuild their lives anew. As ministers of the gospel in my Mahiu community, we appreciate the government led by our president and deputy president for coming in hardy, a time that we needed people to stand with us. They were here with their help to evacuate our people, to support religious leaders, for mobilizing faithfuls to donate gifts to our fellow Christians. My appeal is that the government and all religious leaders, brothers and sisters, let us all work with the bereaved members of our society, even for healing. Continue healing us who are wounded by demons. Hearing us. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit, and God, people say what? Amen. Amen.
Amen. Tumpige makofi tena. Thank you so much, Your Excellency, in that line. The last person will give his tribute. This one on behalf of the Mai Mahiu community stakeholders is Dr. Reverend John Njoroge, who is the Valley Light Home Director. Doctor, if you're ready, please make your way. Let's appreciate him once again. Karibu. Your Excellency, our Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua, Honorable Cabinet Secretaries, Honorable Governors, Honorable Members of Parliament and the County Assembly, members of the clergy, all distinguished guests, esteemed families and friends, all protocols observed. I stand here today on behalf of the people of this community of Mai Mahiu that is now faced with the worst tragedy that those of us who grew up in this town have ever witnessed. We want to thank you, Your Excellency, and the entire government for your quick response, all the way from His Excellency the President to locally elected and non-elected government officials and law enforcement. As a community, we also want to thank the various organizations and individuals who have answered our call here in this valley. We are overwhelmed with gratitude for the outpouring of love and support you have shown to us in our time of need. But the wound in our hearts from this tragedy runs deep. The people of Mai Mahiu are hard, and we will conquer through this darkness. We do not leave the vulnerable among us behind. We have several organizations that work very hard in this town to help those who are not well off in our city. Organizations like Valley Light, which I represent, Children's Home, Nipe Tumaini, Beat the Drum, and many other wonderful organizations in this town. These organizations, in partnership with the pastors and other leaders in Mai Mahiu, will be here on the ground grieving with our family members and friends and doing everything we can to help them. The pastors in our community are speaking with one voice and clinging to the words of Psalm 11 from verse 3 to verse 4. Here's a question. If righteous do, and the answer, the Lord is in his holy temple, the Lord is on his heavenly throne, our God is still in control, and by his strength we will overcome. Your Excellency, I want to finish my remarks with two very simple and straightforward requests. Here's how you and other leaders in our county can help us as we strive to rebuild our community. We beseech you not to forget about Mai Mahiu once this memorial service is over. The work of healing and restoration has now just begun. It will take years to stabilize many of those affected by this tragedy. Yesterday, I spoke to a health professional who told me that she is getting patients coming to her who are unable to speak because of trauma. Today, we honor those who are no longer with us. Tomorrow, we start the work that is hard and tedious of serving those who are still with us and who really need our help. Secondly, Your Excellency, we want to beg you and our other leaders here to help us get the road between Mai Mahiu and Kijabi repaired. For many years, we have heard that this road will be tarmacked. We are grateful for that. But as we wait for the road to be tarmacked, we are asking that the road be made usable. There is a hospital up there in Kijabi Mission Hospital, which is the best hospital closest to us. It's only 10 minutes if the road was good. Unfortunately, it is totally inaccessible because of the condition of the road, even in normal days. Before the equipment that is already here is deployed somewhere else, we are asking that the road be made usable. We don't want to speculate too much, but it is possible that some lives could have been saved had the road been in a better condition. Also, in order for our traumatized children to go back to school, we will need the roads and bridges inside Mai Mahiu that have been washed away to be brought back to drivable or walkable conditions. So some streets are covered in knee-deep mud. We need help to get our children to school. Thank you, Your Excellency, and all the esteemed guests and families, including those who could not make it here in person, but are standing with us, whether they are in Kenya or in other countries.